Wafanyabiashara hao akiwemo Adamu Mgala na Kisa Nzunda wanadai wamefikia uamuzi huo kufunga biashara zao baada ya baadhi ya wafanyabiashara kufungiwa kutokana na sintofahamu baina yao na halmashauri juu ya utaratibu wa ukusanyaji wa kodi ya pango la vibanda wanaodai hawajalipa kutoka mwaka 2021 hadi 2025. Wamoja jana kwa vurugu wakwambia sisi waje kuchukua kodi kuanzia 2021 mpaka 25. Tukamwambia hizo kodi 2025 zitatoa wapi kipindi hiki? Wenyewe mlikuwa wapi kuchukua kodi zenu? Na wote wafanyabiashara shalipa. Wasema sisi hatuwaelewi. Tunaanza kufunga vibanda. Tuweza fungeni. Wamefunga vibanda vyote, soko lote wameshamaliza kufunga. Humu ndani tunasema hatuwezi kusema wenzetu wamefungia vibanda. Tukabaki tunasubiri wani wameathirika na sisi tusubiri leo ndio tufungie, tukaona sio vema. Na sisi hatufungui vibanda. Sawa, tunakubali. Sisi humu ni wapangaji, wenye soko ni wao. Lakini utaratibu waliochukua wa kufunga maduka umetustua sana. Ndio maana umeona tumefunga, hatugomi kulipa kodi. Utaratibu walioutumia ndio uliotushangaza kwamba mtu 2021 alipe fedha zote. Lakini katika hali ya kufunga maduka tunahitaji pia msaada wa serikali utusaidie, kwa sababu ukisema mtu alipe kodi kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, wengi wao ndani tunafanya biashara za mikopo. Naenda benki unakopa hela au kwenye vikoba, unatakiwa urudishe kila mwezi au baada ya wiki unatakiwa urudishe marejesho. Viongozi wa soko hili akiwa mwenyekiti wa Machinga Claudius Chula na Bernard Kabuje wanasema hawajaridhishwa na utaratibu uliotumika na halmashauri. Ni kweli kwenye soko letu la Ichenjezia kumetokea sitofahamu kidogo kutoka kwa wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi katika ukusanyaji wa mapato, namna njia wanaoitumia kukusanya mapato ambayo sisi kama viongozi na wafanyabiashara kwa ujumla hatujaridhika. Sasa maamuzi kwa kweli hatujakubaliana nayo, wala hatujakubaliana nayo kabisa, kwamba mtu anaanza kulipa madeni ya mtu ambaye hakuingia mkataba nayo na vibanda. Mbaya sana zaidi ni kwamba hata wao hawamfahamu mtu mwenye kibanda aliyejenga ambaye aliweka naye mkataba. Hawamfahamu. Sasa wanakufahamu wewe uliyeingia juzi kwenye kibanda. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Hamadi Mbega amesema kufungwa kwa vibanda hivyo ni sehemu ya operesheni ya ukusanyaji wa madeni ya muda mrefu, akibainisha kuwa baadhi ya wafanyabiashara waliingia makubaliano binafsi kinyume na utaratibu unaotambulika na halmashauri. Kilichopo pale ni kwamba ni halmashauri imefanya operation ya kuhakikisha kwamba wadaiwa wote wafanyabiashara ambao hawajalipa madeni yao kwa muda mrefu wanafuatiliwa ili kuweza kulipa madeni hayo. Wale wafanyabiashara ambao wako pale asilimia kubwa ni wale ambao wamekodisha kutoka kwa watu ambao walikuwa wana mkataba na halmashauri. Na kinachotokea pale ni kwamba mtu amekodisha kile kibanda anatakiwa alipe kwa mwezi shilingi 15,000. Anakipangisha kwa mtu mwingine anamchaji shilingi 70,000. Yule mwananchi ambaye amepangisha kwa mtu mwingine yeye anamlipa 70,000 kila mwezi yule ambaye amempangisha. Lakini yule ambaye anachukua zile 70,000 yeye halipi zile hela kwa halmashauri. Kwa hiyo mwisho wa siku makubaliano yale ambao wamefanya wao ni makubaliano ambayo sisi tunatambua kama serikali. Sisi tunafahamu kwamba mmiliki wa kibanda yule ambaye tumemkodisha. Kwa hiyo nitakayemkuta pale kwenye biashara ndio huyo ambaye anaoperate, ndio ambaye tunamdai sisi anatakiwa tulipe sisi kodi yetu ya kila mwezi. Nyuma yangu ni vibanda ambavyo vimefungwa na wafanyabiashara wa soko la Ichenjezia, huku wakisubiri muafaka kutoka serikalini, ambapo mazungumzo bado yanaendelea kati ya viongozi wa soko hili na halmashauri ya wilaya Mbozi. Aida Matthew, Kraus, Songwe.